Bwana, mimi ndo maana napenda teknolojia, kwa sababu uzuri wa teknolojia bwana, mambo yanabadilika kila siku. Kila siku vitu vinabadilika, vinakuja vitu vipya. Leo na bonge moja la teknolojia kutokea kwa Homebase, na naomba unisikilize. Hili ni jiko ambalo linatumia umeme na gesi, linaitwa tabletop induction. Hili neno induction lina maana yake, nitakwambia maana yake ni nini. Karibu tena katika ulimwengu wa teknolojia kwa lugha nyepesi kabisa ya Kiswahili. Hashtag ya nguvu tunasema tech ni Swahili. Na karibu sana katika ulimwengu. Leo nataka nikwambie kuhusiana na hili jiko ambalo nimekwambia ni tabletop induction. Ni jiko kutoka kwa Homebase, moja kati la jiko ambalo ni jiko la heshima kweli. Kwa nini limeitwa tabletop? Kwa sababu jinsi lilivyo, unaliweka juu kama kwenye meza ama sehemu yote juu, lakini lenyewe linakuwa tayari linajitegemea, limemaliza kila kitu. Unajua majiko mengine ambayo ni ya umeme na gesi, unakuta ndio kuna umeme, kuna gesi, lakini limetengenezewa base yake chini mpaka kuna oven. Sasa hii yenyewe haina oven, lakini sasa linajitegemea peke yake, ndio maana ya tabletop. Ni jiko ambalo ukiliangalia limekaa poa sana. Design yake kwenye base yake, base ya chini ambapo ndio unaweka hizo sufuria, kumewekewa glasi ambayo ni imara sana. Ni moja kati ya glasi ambayo sio rahisi kuanguka, hata kama ikitokea umeweka vijiko, visu, sufuria nini, sio rahisi kuanguka. Lakini pia kitu kingine ambacho kimenivutia ni kuona ya kwamba Homebase kuna vitu ambavyo wamevizingatia kwa kiwango kikubwa sana. Hizi chuma ambazo zimewekwa hapa kwa ajili ya kusupport hizo plate ni chuma ambazo ikitokea umeweka vibaya, basi zinaweza zikakwangua hiyo glasi ya hiyo jiko. Sasa uzuri ni kwamba Homebase wamezingatia hilo. Kuna raba yake ambayo kabla hujaweka hizo chuma, hakikisha kwamba umetoa hizo raba, umezivalisha vizuri katika chuma yake, and then weka kwenye jiko. Sasa ni jiko ambalo lina plate 4 jumla. Hizi 3 ambazo unaziona hapa ni plate za gesi, alafu hiyo moja ambayo imekaa kama kioo, hiyo ni plate ya umeme, na hiyo ndo maana halisi ya induction. Induction maana yake ni nini? Yale majiko mengine ambayo ni majiko ya umeme, plate yake inakuwa ni plate ya chuma, kwa maana ya kwamba lazima moto utoke chini uje ukamate katika chuma kupata moto, ili moto uje kwenye sufuria upike. Sasa induction ni hiyo panel tu ambayo unaiona hapo, iko kioo, ni kioo peke yake ndio kinapata moto, and then inatengeneza heat katika sufuria, unaendelea kupika kama kawaida. Hiyo ndo maana ya induction. Zipo plate nyingine hizo 3 za gesi ambayo inatumia gesi kawaida. Bwana, ila kitu kikubwa ambacho unatakiwa kufahamu kuhusiana na hili jiko ambalo ni tabletop, ina kitu kinaitwa auto ignition. Najua hapo nimekuacha kidogo, naomba unisikilize. Haya majiko mengine ambayo tunatumia ya gesi, pale ambapo unakuwa umeconnect na gesi, ili kuwasha kile kibiriti chake lazima ile knob uipige hivi kwa nguvu, ile tayari ndo kibiriti kinawaka. Sasa hili jiko pale ambapo unakuwa umechomeka kwenye umeme, ukiwasha kwenye umeme tayari kile kibiriti kinakuwa tayari ni muda wote kimewaka. Kwa hiyo unazungusha tu knob, wala upate tabu, unazungusha tu, moto unawaka. Ni kitu ambacho nimekipenda sana. Uzuri ni kwamba kitu ambacho unatakiwa kufahamu kuhusiana na jiko la design hii tabletop, unaweza ukajiuliza kama kuna tabletop alafu kuna majiko mengine mpaka yana oven kabisa, tofauti iko wapi? Unajua kuna kitu kimoja, jiko la design hii bei yake ni rahisi sana kulinganisha na jiko ambalo lina oven. Kuna mtu anatamani kupata jiko ambalo ni la umeme na gesi na lina plate 4 kama hivi, lakini akiangalia mfuko wake haumruhusu kuchukua Homebase ambayo ina mpaka oven. Sasa of course tunakuweka humu kwa sababu kitu ambacho una miss wewe ni oven tu. Umeme unatumia, gesi unatumia, na uzuri ni kwamba ni jiko ambayo ni imara sana. Hata ukiangalia hii chuma yake ni chuma ambayo iko steel sana. Hope mpaka hapo utakuwa umeelewa. Cha msingi fanya hivi, njoo kwenye page zangu za Instagram, mimi natumia Snashtz. Usisahau YouTube nipo pia Snashtz Tanzania. Nenda pale subscribe, utakuwa umetisha kinoma noma. Bado nina habari nyingi sana za kukwambia kutokea kwenye base ya Tanzania. Hapa ni Homebase. Asante sana.